Mtazamaji, kumbuka sasa tuko kwa second food item. Ile sasa tunaita minced beef. Leo hatutapika nyama, lakini tutapika nyama yenye imefanya nini? Minced meat kwa Kiswahili? Yenye imesiagwa. Imeshagwa au imesiagwa? You are a blessing bwana. Sasa kama ungekuwa hiyo Kiswahili ndio unafikiria ni rahisi. Hiyo. Na kwa Kikuyu ni nyama adhe. Nyama adhe. Kwa hiyo ile wengine ya international tunasema ringomore. Okay, tusaidie sasa hapa. Unajua mtazamaji, lazima before upike mtazamaji, kumbuka kwanza sufuria yako ama pani inafaa kuwa imekauka. Ushaanza kupika na sufuria yako kuna maji. Alafu unajua sisi tunakuwa na haraka. Unaweka sufuria iko na maji, unaweka mafuta. Alafu sasa unaanza kutoa macho, umebeba miguu, unachomeka, unaona? To avoid all those dramas, what you do, you ensure that you try your sufuria kwanza. Leta mafuta sasa. Very good. It's very nice. Bibi, kuna chonga mafuta nyingi lazima. Lakini unajua sisi ni mashef wale wamezoea. Lakini kama hii nimeweka spoons. Okay, spoons kama tablespoons kama ngapi? 3. Unaona? Tablespoon kama 3. Sawa, because tukiangalia minced meat, pia chakula si nzuri ikiwa na mafuta mengi mtazamaji. Huwa nawaambia by the way, kila wakati huwa nawaambia chakula si nzuri ikiwa na mafuta mengi. Ni sawa? Mwira noigwa twikira magutoro gutundu tofu nwekira. You are allowed. Ukiona sasa moto ni mingi sana, sometimes unataka kureduce, unaweza toa hata sufuria yako weke kando. Usaidie na kitunguu. Yes. Fungulie. Haya, na uweke kama ni kuchomeka tuna share. Sawa. So lazima ni handshake. Okay. Haya. That's enough. That's enough. That's enough. Imeanza vizuri. Dalili ya mvua ni mawingu. Unajua kuna kama na wakati unapata umeenda kutembelea mtu. Huyu mtu ako kwa single room. Ile room moja yenye kitanda iko hapo, alafu wall ya nilikuwa nasahau. Unapata curtain ndio imegawanya, si ndio? Na hapa chini kuna hapo chini ya bed ndio ukikaa kwa single room. Ukiishi kwa single room, hii ndio maisha. Weka bed, then curtain katikati. Alafu unaona hii chini ya kitanda ndio unakuanga na kitchen. Sijui kwa nini watu waekanga kitchen juu ya kitanda, lakini chini ya kitanda. Sasa unapata umeenda kutembelea beshte yako. Huyu mtu anapika lakini wewe utasikia aroma ile utamu wa chakula. Unasitukia tu, chai iko kwa meza. Ugali liko kwa meza. Kila kitu kiko kwa meza. Lack of cooking experience. Check. Sasa hizi bado ni kitunguu lakini how do you feel it? Very kutia tu. That's nice. Sasa tupatie tomato sasa. Kitunguu yetu sasa iko golden brown. Golden brown. Very nice. Okay. Tati yote. Jamii imeisha. Jamii imeisha. Very nice. Very nice. Na wewe ndio mtazamaji, unangojea nyanya yako zibondeke, zinyoroke mpaka ziwe so soft. Ndio weke the next thing. Bibi, pia wingi wetu tunafanyanga tu umeweka nyanya, lakini unaweka kama unaweka gogo, unaweka tu uoje hivi. Ile sasa unapakana ile mashakula ama no, that one. By the way, umeiona. Mtu amekata kitunguu, amemix na nyanya, amemix na dania, amemix na kila kitu, alafu ameweka mafuta. Na mafuta kajangojea mpaka mafuta ikaiva. Alafu analeta zote anamwaga.
hiyo sasa hiyo ni ile tulikuwa tunapika kama unaona ile tulikuwa tunadisi hiyo sasa. Ile ndio. Lakini sasa hivi kujaribu. Yeah, that's why we are having this. Tazamaji, take this show serious. But hey, Christine, chef, my friend, do you know how much people pay? Unajua ni watu wanalipa karo pesa ngapi? School fees. Kujua kupika. Na wanachukua muda gani? 3 years diploma kwa kupika peke yake. Lakini hizi imeleta bure. Kitu mtazamaji anafaa kufanya nini? Kuchukua kiti yake na aweke na watch. No. Mtazamaji, kumbuka hii show tunakuletea kila Saturday ama Jumamosi from 7:30 saa 1:30 usiku mpaka saa 2:30 usiku. Alafu sasa marudio ni kivumbi. Marudio ni kivumbi. Inaanza saa ngapi? Saa 10. Saa 10 cia muthenya nginya saa 11 cia muthenya wa Jumapili. Marudio inaanza on Sunday. Unasikianga alright. Tukimaliza alright, immediately DJ Afro akimaliza movie zake, we call them DJ Afro movies. Usitoke hapo, sasa ndio tuko na marudio. Unasikia? So usitoke, na kupika si ya wamama pekee yake, kwani mimi ni mama. Ana mimi nakutana na watu kwa studio wanauliza, ni yule mwenye anapanga zile manini, anapikanga. Kwa sawa. Hebu arushie green pepper kidogo tu. Arushie tu 2, 3, 4, 5, 6. Yes. Wewe unahesabu? Thanks a lot. Mtazamaji, hii green pepper ni kuipatia ile taste. Ukali kidogo, ni kama pilipili imewekwa kwa mbali. Sasa lazima utumie ile pilipili ya kawaida. Unaweza tumia green pepper. Kwa Kiswahili tunaita pilipili hoho. Tumbo unasikia bado. Na bado. Sasa niyo ni ile nyama imesiagwa. Ile nyama red. Hapa sasa ndio kuna minced meat, Sasa mzalo. Chef. Nisaidie na soy sauce hapo. Soy sauce. Mtazamaji, soy sauce inatusaidia kwa ile harakati ya kuchange color. Unaona? Unajua sometimes najua huwa mnashangaa. Umeenda kununua nyama. After kununua nyama umekatiwa ile nyama, umekuja umeipika, unaanza kusema hii nyama ni ya sijui nyapunda, hii nyama sijui ni ya nini, hii nyama ni white, unaona? How do you change that white color? Unafaa ubadilishe hadi ile white color jinsi iwe dark kidogo. Hiyo ni kazi ya soy sauce, unaona? Look at it. Christine, look at it. Looks nice. Mtazamaji, soy sauce, hiyo ni kazi ya soy sauce, kuchange meat item iwe dark kidogo. Mwirora inaona hiyo ni soy sauce. Ugecirie ni molasses. Kwa mno mkione ile tiogo ile ni molasses. Ile toheaga ng'ombe asa. Ino niyo soy sauce na itomaga irio yani chigena kara kega. Kara okwenda. I like it. Hiyo niyo soy sauce. Watu wengine wanafikiria ile molasses. Ukiona angalia ni ile molasses, ni ile molasses ya ng'ombe. Pana, ndio ile kiogo.
tamu sana. But hata hiyo nini? Even in the Aroma na pia very nice. Mtazamaji, this is the end of it now. You see? This is our minced beef. This is our minced beef. And this minced beef, we are going to serve it with beetroot rice and also pan-fried potato. So amazing. Christy, what is your final one? It looks good. Yeah. Inakaa poa kabisa. Kumbuka time mtazamaji. Time is every Saturday kuanzia saa 1:30 usiku mpaka saa 2:30 usiku. One good full hour yako ya kutazama. Repeat ni on Saturday, on Sunday. Yeah. On Sunday, kenda cia muthenya nginya thaa 10 cia muthenya. Mwirore tucemanagia haha o muthenya wa Juma na Jumapili. Thaa 1:30 cia muthenya wa Juma nginya thaa 2:30 cia hwaini. Muthenya wa Jumapili ni thaa kenda nginya thaa 10 cia muthenya. Chef David. Yes. Hey, Umeiva sasa. Very nice. Baka tumbe yangu. Umeanza ku Hata sijui niseme nini. Thank you so much. Yeah. Mwiroreri. Otoria twirwo ni Chef David ati ukiambia kuruga ukareka thaburia yaku yambe yume mai niyo ndani nda badare kayume mai ugafolo ndugekiraga uguo gitunguru nyanya uguo ho watungera irio cia matakura asa ndo hatukire uguo hasa hapa Chef David mwiroreri twaruga beetroot rice ni uguo twaruga haha tuanze na tu Nice feel. Tazamaji, kumbuka tuko Kigwa Conference Hotel. Kigwa is along Kiambu bypass. Ukifika bypass, waambie wakuonyeshe Kigwa. Kama utaona signboard. These people they have very wonderful facilities. Nikikwambia wale wenye kuja hapa functions ni wale wakubwa wa government, wale wa serikali na county government. Wanatambua Kigwa. Wako na very wonderful gardens. Ukiwa na wedding peleka Kigwa. Ukiwa na birthday peleka Kigwa. Kila kitu peleka Kigwa. Christy. yeah. Naona uongei. Kwani hiyo ni kawaida yako kwa jikoni uongei? Zaita hajikata hapana. Naongeanga lakini ile yeah. Wow. Sasa hapa ginger na garlic. Yeah. Tazamaji, tumemix ni paste ya ginger na garlic paste. Very wonderful. Sasa nikuulize. Wewe sasa ukipikia wazazi. Okay, nimeanza kwa wazazi, nitaenda tu pole mpaka wale unapikia. Wewe mwenyewe unajua. Wewe unasema aje ama wewe una feel aje? Nikiwapikia. Ndio nilianza kupika yani. Kupenda kwangu nilianza kupika nikiwa mdogo. Umekuwa na ile maono ya kupika. Yaani wewe ukiwa form 1 ile swali linakuwa very common. Who would you like to be? Wakati watu wanasema engineer, by the way nakuanga big 4, big 4 si agenda za president lakini big 4. Nakuanga pilot, engineer, na nani tena? Pilot, engineer, daktari. Alafu na mpishi. By the way nakuanga 4.
Mpishi, kweli. Mpishi anakuanga engineer. We only have 3 technical things. Yeah. Zile nyuma lazima utumie akili, uangalie, uobserve. Tumie kimekani. Naeka beetroot. Sasa tunaweka beetroot. Nakoroga. Inakia hapo. Iko sawa. Iko sawa sana. Nasipotee jikoni ukiona hiyo moshi usipotee. Usikimbie useme sasa Alshababu amenitafutia nini kwa jikoni sasa. Haya sister mwenye alikuwa anapika. Moshi kiruka hivi. Na yeye pia anaruka. That's normal mtazamaji. Una control tu moto. Alafu ama unafunika sufuria yako. It's doing well. Waonyesha. Sasa ndio tunaita beetroot rice. Stage number 1, fry your onions. Stage number 2, ongeza ginger and garlic. Optional. Kama unataka kuongeza ginger and garlic uongeze. Stage number 3, now cook your beetroot. Beetroot after kuipeel, unanunua alafu unaipeel vizuri sana mtazamaji. Then after kuipeel, you can grate it ama unaweza kata alafu blend. But it's good ukigrate. Hiyo ndio tunaita beetroot rice. What are the benefits of beetroot? Beetroot as a fruit. Kama fruit kwa Kiswahili? Matunda. Beetroot ni matunda. Beetroot ni matunda kweli? Let's assume. Okay, generally beetroot inatusaidia kwa nini? Beetroot inatusaidia upande wa damu. Ukiangalia leo menu yetu is a diet menu. Ukiangalia salad yetu natural, tunaita garden salad. Cucumber inatusaidia kunyorosha ngozi. Inakuwa nyororo sana. Wale wasichana wenye wanajipodoa wanajua kazi ya cucumber. Unaona? Onion kawaida, mayonnaise pia inatusaidia. Kila kitu kuna kazi yake. Sasa leo ni diet menu after salad, which is also part of the diet because inatusaidia sana pakubwa sana mwili yetu. Tuko na beetroot rice. Ni kwa nini tulichagua beetroot rice? Maybe umeenda hospitali, daktari anakuambia unafaa kuongezewa damu na kadhalika. Hapana. Tafuta beetroot rice. Ama tafuta beetroot. Kama huwezi kula ikiwa mbichi, utaipika na nini? Rice ni moja one of them. Unaweza tumia rice kwa kupika beetroot na ukule.